kama msichana wa miaka 18 mpaka 25, usije ukajaribu kuishi maisha ya kuamini ahadi unazopewa na mwanaume. Hii kitu nairudia tena guys. Kuna wakati niliwahi kuisema lakini sikuisema kwa uzito kama sasa. Jamani, mwanaume asije akakuahidi alafu ukatembea na zile ahadi, ukaanza kumuonyesha vitu vikubwa, unajifanya mke wake. Mtu hajakuoa, amekuahidi tu ndoa, wewe umeshakuwa mke. Dada, unafua, unapika, unaosha vyombo, unampa sexy every time, dozi asubuhi, mchana na jioni, unajizeesha kwa ajili ya mtu kwa sababu ya ahadi ya ndoa, ahadi ya kuolewa. Unajitoa, unajifanya mke wake. Kitu kingine watu wengi kimewakuta kitu, hata wengine vilishatukuta. Wewe unaahidiwa nyumba, unaahidiwa gari, unaahidiwa biashara, unatembea na hivyo vitu kichwani. Mtoto wa kike, unajua ameniambia atanijengea, ameniambia atanifungulia biashara, ameniambia. My dear, usije ukakaunt ahadi. Mtoto wa kiume anayekupenda hawezi kukuahidi vitu, huwa anafanya vitendo. Mwanaume yoyote anayekupenda, mimi nimekuja kujifunza hivi vitu in a very hard way, nikiwa tayari kilisha ni ramba. Kwa hiyo na wewe kama msichana, sitamani kikurambe. My dear, usimuamini mwanaume yoyote eti kwa sababu amekuahidi marriage ukampa everything, wewe ukajifanya mke kwa sababu umeahidiwa kuolewa. Mwanaume kakuahidi biashara, unajitosa kwake, unamfanyia kila kitu eti kwa sababu kakuahidi atakufungulia biashara. Mwanaume amekuahidi kiwanja, basi wewe unajitoa kwa sababu umeahidiwa kiwanja. My dear, usije ukajaribu. Usije ukajaribu. Hesabu kitu ambacho umekiona kwa macho. Yaani mwanaume akikuahidi kitu, wewe cancel. Tena kama una courage, kama nilivyokuwa nasema, mweleze ukweli. Yule sio mume wako, mwambie ukweli. Mwambie tu, mimi ahadi sihesabu. Yaani sihesabu ahadi. Kama wewe ni wakunifanyia, utanifanyia, nitaona, nitahesabu ulichonifanyia. Okay, umeniahidi nyumba, hamna shida, siwezi kucount, nitacount siku nikiiona. Yaani hivyo akae kabisa, akijua wewe you are very very serious on issues, na ucount kitu ambacho haujakiona. Na usije ukajitutumua sasa unafanya vitu kwa sababu amekuahidi. Wanaume they are very very clever. Wanajua wanawake wanavyopenda kusikia. Kwa hiyo atakuahidi mle mle unakopenda kusikia. Mule mule anakuahidi. Anajua kabisa wewe unapenda gari. Baby nitakununulia gari. Anajua kabisa wewe ni mtu ambaye unapenda simu. Wewe baby nitakununulia simu. iPhone mpya lazima uipate. Yaani anakupa ahadi nyingi ambazo my dear utakuja tu kujuta. Unajitoa, nakwambia. Mtoto kama ndio huko kwenu, utaruka hadi ukuta. Unaenda kulala kwa mwanaume kwa sababu umeahidiwa iPhone. Unaenda kulala kwa mwanaume kwa sababu amekuahidi marriage. My dear, utaangukia hapo. Huyo mwanaume atakuja kukuacha bila huruma. Hakuna mwanaume mwenye huruma na mwanamke in this world. Yaani wanaume wanachukia wanawake kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Wanatuchukia wanawake kuliko kitu chochote kile. Yaani walishagundua tu wanawake ni watu ambao hatuna akili sawa. Na ndio maana wanawake wengi hawana historia nzuri za mahusiano. Kwa nini? Tunajitoa sana kwa sababu ya ahadi. Na wanaume walishajua these people hawana akili nzuri. Ukimwaahidi tu kitu, tayari unakula mzigo. Tayari wewe unafanywa mme. Kwa hiyo na wenyewe wanakuja kwenye maisha yetu, wanatuahidi vitu, tunawafanya waume zetu, wanatutumia, mwisho wa siku wanaenda kuoa wanawake ambao wana misimamo. Wanaume wote wanaenda kuoa wanawake wenye misimamo kwa sababu wewe ulishindwa kuwa na msimamo, akakutumia. Jamani, umejirahisi, yeye afanye nini? Hakuna mwanaume asiyependa cha bure. Kwa hiyo jamani, chonde narudia tena, mtoto wa kike kama mtoto wa kike, binti, msichana, una miaka yako 18, umeanza kudate. Una miaka yako 20 na kitu hapo una date. My dear, usije ukacount ahadi. Mwanaume akikuahidi, tell him the truth kwamba babe, umeniahidi kitu hiki, mimi sihesabugi ahadi. Sina kawaida ya kuhesabu ahadi kwa mwanaume. Naomba unifanyie kitu, ni hesabu ulichonifanyia. Sihesabu ahadi, mimi sihesabu maneno. I'm sorry to say that baby. Sihesabugi maneno mimi.
itakusaidia maidia, itakuongezea heshima kwenye uhusiano lako. Na huyo mwanaume hata kuambia, hata kama atajifanya amekasirika, lakini deep down